maisha ikanigonga, ikanibidi nirudi kwa my aunt. Akakuja akaniletea mwanaume sasa, mzee. Akaniambia nioleke na huyu mwanaume. Alikuwa miaka mingapi? Alikuwa anaelekea 60 years. What? Huyu mzee akakuja akakufa. Na tena na accident. Familia yao ikanifukuza nyumbani kwao. After matanga, hiyo maneno ya mazishi kaisha. Nikafanya kazi but hiyo nyumba nilifika ilikuwa ya washosho. Nilikuwa nalala room moja na dogi. Hapo kwa hiyo room ndo nakulia. Hapa ndio unaishi? Hapa ndio naishi. Tunapikia huko. Tunapikia hiyo stove. Sometimes makaa pia kuna kajiko hapo chini ya stove. Ndio nimepanga tuseme sitting room ni side. So tunapika at least tunaeka food huku juu. Mtungi za maji ziko hii side. Alafu sasa huko ni bedroom. Huko ndio nalalanga hii side. Then na wengine wanalalanga hivi. Kuna vile nawaekanga hivi. Wanalala. Maana tukilala hivi hatutatosha. Sasa inabidi wengine walale huko, wengine walale hii side huko chini. Unalala na wangapi hapa? Niko na twin. Twin wawili. Alafu na huyu mdogo na mimi. So tuko watu 4. Huyu ni msichana. Twins ni? Twin ni msichana na kijana. Okay. So huku ndio naekanga saa zingine kakitanda kamtoi kanarudi huku hivi kwa nini hiyo side ya at least kuna joto. Juu huku kuna baridi natoka huku. Sasa nyumba pia haina carpet, so lazima namweka huku hivi. Alafu sasa huku kuna ni manguo. Nguo ziko huku zote. Zenu wote 4? Ziko huku hivi kwa hizo magunia. Za mtoi ndio hizo kwa hiyo urubak. Okay. Na hapa hii ndio mnalalia hii mattress? Hii mattress ndio tunalalia. Ni moja tu. Hii ndio tunalalianga. Hii size? Na katoto kadogo bado kanalala tu hapa? Hapa ndio tunalala. Okay. Maji mnatoa wapi? Maji tunanunua hapo nje. Kibuyu 10 bob. Hii kibuyu kidogo ni 10 bob ama 20 liters. Okay. Na hii ndogo? So 20 liters ukinunua unagawa kwa hizi ndogo. Ndio urudishe chote tena 20 liters. Okay. Chakula inatoka wapi? Chakula ni mimi nanunuanga ama naombelea saa zingine naombelea marafiki. Au majirani pia wananipikianga na nileta juu ndio nilitoka hospitali. Bado sijakoma, siwezi fanya kazi. Okay. Kwa majina naitwa Halis Morangi. Natokea side za Kisii. But sasa naishi huku Nairobi Kiambio. Na naona wewe ni mama, hivi sasa uko na katoto kadogo. Familia yako iko namna gani? Mimi ni mama, nina watoto 3, twins wawili, alafu na huyu newborn. Bado wako 3 weeks. Huyu ni newborn. Tumeleta baraka basi za Tuko Family. Hapa kwa anaitwa nani? Anaitwa Elaina. Elaina. May she grow to have favor in the eyes of people and of God. Amen. Yes. Sasa tumekuja kusikia maisha yako, story ya maisha yako. Ulituandikia na tukaona tunafaa kuisikiza. Tuanzie wapi? Mimi nimelelewa na my aunt. Kwa sababu sasa sikuwa na mama, ikabidi nikae na my aunt, sister to my mom. So nimekaa na yeye huko side za Siaya. Nimekaa na yeye, nilisoma, nikamaliza primary, but kufika high school akaanza kuniambia nikienda nikifanya kazi nikirudi na nikiitisha chakula, ananiambia mimi ni msichana, pia mimi naweza jitafutia chakula. Venye aliona nimeanza hiyo, nimefika ya adolescent stage. Sasa walikuwa wananiletea wanaume kuniforce niende nioleke. Mara ananiambia nimeleta mzigo kwa nyumba yake, inafaa nioleke niende nijitegemee, nijue pia mimi maisha. Nikikula ananiambia nakula sana, nafaa niende nianze maisha yangu ndio nijue venye chakula inatafutwa. Sasa ilifika mahali nikakuja nikatoka kwake, nikarudi kuishi kwa mshirika wa kanisa, mama fulani mshirika wa kanisa. Huyu mama alikuwa madam. Sasa
Akaniambia niende nimalize shule. Si vizuri nikikaa vile niko hivyo. So ilibidi niende kwake, nikaendelea na masomo nikiwa kwa huyo mama madam, lakini sehemu za Kisii. Nikarudi sehemu za Kisii. Sio relative, sio mtu yote, lakini ni mtu watu alijitolea kunisaidia kwa maana alikuwa ni rafiki wa mama yangu kutoka zamani. Sasa nilienda nikasoma, nikamaliza kufika form 4. Sasa venye nilikuwa naelekea kufanya exam, nilijifungua watoto. Sasa nikifanya exam nilifanya before hata nirudi, bado niko na ile bado ni uzazi, new mother. So venye nilimaliza my exams, baba yao watoto yeye pia alikuwa campus, alikuwa anasoma Embu campus. Akaniambia tu vile nilikuwa before, akaniambia fanya exam na yeye graduate, alafu atasimamia watoto na mimi nirudi college. Bata kufanya hivyo. Sasa venye hakufanya hivyo, venye alikuwa anaenda kugraduate, amegraduate na mwanamke kutoka campus. So tukapoteleana na huyo mwanaume. Sasa maisha yangu imekaa hivyo tangu nizaa watoto. Maisha ikanigonga, ikanibidi nirudi kwa my aunt. Hakutaka kuniunderstand but nilimuongelesha, ikanibidi nirudi huko. Nikakaa hapo kidogo, akakuja akaniletea mwanaume sasa, mzee. Akaniambia nioleke na huyo mwanaume. Alikuwa miaka mingapi? Alikuwa anaelekea 60 years. What? 60 years. Juu nilikuwa na shida. Na huyo mwanaume alikuwa anakuja hapo, anafanya shopping, yani alikuwa anaonyesha ile caring kwa watoto wangu. Anakuja na shopping, anakuja na nini. Na mimi sitaki kuoleka ndio na huyo mzee, lakini sina. Alafu bado ile kiakili yenye ya kujitegemea bado haijafika. Juu nilijifungua bado nikiwa mdogo. Sasa huyo mzee akakuja akaanza tu kuongea. Huyo aunti yangu akaniambia huyu mzee unaweza enda uishi na yeye, uanze na yeye maisha. Maana hapa hivi mimi siwezi kudanganya, naweza beba hiyo mzigo yao watoto wako. Na umesema baba yao ameachana, ameenda zake. Sasa ikanibidi nioleke kwa sababu tu ya shida nilikuwa napitia. Kwa mzee wa 60 years. Ikanibidi niende na huyo mzee wa 60 years. Nimekaa na huyo mzee wa 60 years. Hapo Siaya hapo ni Mjaluo. Sasa mimi kukaa na huyo mzee wa 60 years nimekaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. Ikakuja ikafika mahali sasa nikashika mimba yake. Nikakuja nikajifungua. Alikuwa ni mtu wa kwenda nje, hapendi kukaa kwa boma. Kujifungua akaniambia tunaweza toka hapo, tuende nje, tutoke kwa boma, tuende nje kutafuta juu. Hapo kwa boma maisha imekuwa ngumu. Ikanibidi nikubali. Tukaondoka plus ya watoto wangu na huyo wake nimejifungua. Tukaondoka tukaenda kwa boma ya mtu, kuchungia mtu boma. Hapo Moroni. Na anamlipa 8,000 kwa mwezi. Sasa tukakaa hapo, mtoto akakua. But ikakuja ikafika mahali mtoto alifika akielekea kumaliza mwaka akafariki huyo mtoto wake. Huyo mzee alikuwa ananiambia watoto wenye wako nje wake ni wengi sana. Amepeana mimba nje mingi na wanawake wanaendanga na watoto wake. Sasa mtoto venye aligonjeka akafa, ikawa lawama ameniwekea mimi. Akaniambia mimi ndio nimeua mtoto wake. Alikuwa kijana. Sasa ikaleta shida. Hadi ikakuja nikaenda nyumbani nikafukuzwa. Kwao nyumbani. Nikafukuzwa vile tulienda mazishi. Nikarudi kwa aunti yangu. Aunti yangu nikamuelezea na yeye pia akaniwakia. Akaniambia kama nilienda kwa boma ya wenyewe nafaa nifuate sheria ziko kwa hiyo boma. Nikamwambia si hivyo, kenye tunapigania ni kuhusu kifo ya mtoto. Hata mimi mwenyewe nina uchungu. Hakuna mzazi mwenye anaweza furahia mtoto wake akifariki na afurahie. Na hakuna mama anaweza kubali mtoto wake akufe. Sasa niliwaelezea, but nikaona wako against. Aunti yangu mwenyewe anafaa kunitetea, ako against na mimi. Sasa nikarudi kwa huyo aunti yangu akaniwakia, tukarudiana na huyo mzee, huyo Moroni tena. Tukarudiana na yeye, tukakaa na yeye. Maisha ikakuja ikakuwa ngumu. Tukakuja tukarudi Siaya kwao nyumbani. Kurudi Siaya nyumbani kwao.
alikuwa anajifunza bodaboda. Akakuja nikiwa nimekaa tu kwa nyumba na watoto wangu, huyu mzee akakuja akakufa na tena na accident. Sasa familia yao ikanifukuza nyumbani kwao after matanga, hiyo maneno ya mazishi kaisha. Wakaniambia sina haki ya kukaa kwa hiyo boma, maana huyo alikuwa ni mzee, kuna watu wenye walikuwa wameenda na watoto wake wako na nini, wanafaa kurudi kwa hiyo boma. Kuniliko mimi juu sina mtoto wake, inafaa nitoke kwa hiyo boma. Ikanibidi nibebe watoto wangu hao wenye nilienda nao, nikarudi kwa aunti yangu. Aunti yangu kufika huko nikakaa, akakuja akachoka na maisha na mimi. Niliongea na rafiki yangu mmoja, tulisomanga na yeye Kisii. Huyo rafiki yangu alikuwa Saudi Arabia. Nikaambianga huyo aunti yangu, nimeongea na rafiki yangu ako Saudi Arabia na ameniconnect na agent mmoja. Kwa hivyo naweza niende nitafutia hao watoto niwaache kwa mkono yako, lakini wakwe salama, niwe na watumia pesa kila mwezi. Aunti yangu kusikia hivyo alikubali. Ilikuwa mwaka gani huu? Hiyo sasa tuko 2022 ikienda kuisha sasa. Akaniambia wacha nimwachie hao watoto juu walikuwa wamekuwa, nimwachie hao twin niende. Nikakuja Nairobi. Huyo rafiki yangu akaniconnect na huyo agent. Nilikuwa nakuja Nairobi nafanya process zangu. Nikirudi Siaya, nikangoja visa ikatoka, nika travel. Nikaenda Lebanon. Sasa kufika Lebanon, nimefika Lebanon ilikuwa time bado corona haijaisha. Sasa kulikuwa lazima uende quarantine ukishafika huko. Sasa kuchukuliwa quarantine, ni kufika huko nilichukuliwa ndani ya forest, kinyumba kingine kiko ndani ya forest. Na madirisha yenyewe hakuna. Niko hapo ndani hiyo nyumba na niko peke yangu. Nikajiuliza kwa nini mimi maisha yangu inaenda hivi? Hii nyumba hii ulikuwa peke yako? Niko ndani ya forest na mimi ni mwanamke na hakuna mtu karibu hapo around, hakuna nyumba ziko hapo karibu. Huyo agent aliniambia hiyo ndio nyumba huwa anaweka wasichana. Unamaliza 5 days ndio uende kwa boss wako. Nikakaa hapo najihurumia, but sasa ikabidi nizoee, nijipe moyo, huwa naimba naomba. So hadi nikakuja nikazoea, but usingizi hakuna, siwezi lala usiku. Uoga hapo na ni kati ya msituni. Ikakuja nikamaliza 5 days, agent akakuja akaniambia boss wangu alikuwa ametravel, so ningoje another 2 days. Nikangoja siku zingine 2. Na hata chakula akuletei, anakupea chocolate na maji. Unakunywa maji na anakuletea 1 liter. Unakunywa, unashinda na hiyo maji na chocolate siku mzima mpaka ulale jioni. Kwanza ukiwa umepitia shida, huwa tu unakuwa strong. Mtu akikupea hata kitu kidogo tu inashika tumbo, bora ukunywe na maji juu, unashukuru. So hiyo chocolate ndio ilikuwa nikikunywa na nipea hiyo kiu ya kukunywa maji. Chocolate ya kukoroga ama ni ya kula? Chocolate si ya kukoroga, chocolate ya kukula, kukula. Okay. So hiyo ndio nilikuwa na survive nao. Nikamaliza hizo 2 days akanichukua kwa boss. Nikaanza kazi. Nikafanya mwezi wa kwanza ukaisha. Boss akaniambia huwa alipi wasichana wa kazi for the first 3 months. Yeye alipangi msichana wa kazi. So ningoje juu anagaramika, alikuwa amenilipia tickets na hizo vitu zingine. So akaniambia yeye alipangi msichana wa kazi. Nikavumilia hizo miezi, lakini aunti yangu huku Kenya amewaka. Ananiambia kama anaweza acha watoto waende street, watoto wangu. Maana nimeenda huko nimeanza kutumia wanaume pesa. Yeye anaona ni kama natumia wanaume pesa. Nikamwambia hapana, nikampea aongee na boss wangu. Mtoto wake kijana, kuna mwenye alikuwa high school hiyo time. Aka connect mtoto wake kijana aongee na my boss, at least amueleze. Boss wangu akamwambia yeye huwa alipi wasichana wa kazi for the first 3 months. So angoje hiyo mwezi mwingine pesa itawekwa. Aunti yangu anataka huyo boss wangu akiwa ananilipa hata asiniambie, kwa sababu waliongea na yeye na wakapata namba yake. Sasa boss wangu alikuwa anatuma pesa direct kwake. Ulikuwa unalipa pesa ngapi? Nilifika huko nikiwa Kenya, agent aliniambia tunalipa 40,000. But kufika huko ni 20k. 20,000. But sasa nikasema
kulingana na maisha nimepitia, hiyo 20k ni pesa mingi tu kwangu. Juu sasa watoto wananitegemea na mizigo ni mingi, wacha hiyo 20k tu juu nishafika, acha nifanye. So mwezi wa 3 ikafika, nikafanya kazi, but hiyo nyumba nilifika ilikuwa ya washosho na maisha ilikuwa mzuri kwa hiyo nyumba. Nilikuwa napitia challenges, nilikuwa nalala room moja na dogi. Hapo kwa hiyo room ndio nakulia. Dogi inaenda choo hapo. So blow dry unaambiwa nywele yako imekuwa mbaya, tumia hiyo blow dry ya dogi yenye wanachania naye dogi hizo manyoa. So ananiambia nitumie hiyo blow dry ya dogi nijichanulie nayo nywele yangu. Niache kukaa kama monkey. Alikuwa ananiita monkey. Na wewe ndio unamfanyia kazi? Na mimi ndio namfanyia kazi. Chakula wanakupea chakula imeoza, ile yenye imekuwa kwa fridge imetan. Hiyo ndio wanakupea ukule. Na kazi ilikuwa inakaa namna gani? Scope ya kazi ni gani? Sini kunini tu kufanya usafi, cleaning na kwenda shambani kutoa viazi. Kuna shamba? Nilienda mashambani, mimi nilienda mashambani ndani kufanya kazi. So nilikuwa naenda shambani na chimba viazi, na pia wananitoa hapo wanichukue kwa boma zao, familia zingine pia nifanye kazi siku zingine. So kazi kuwa iko na limit ama nini, ni kazi nilikuwa nafanya. Namaliza hapa nafanya. Usiku ni kugonga hizo olives. Kuna hizo olives zao nilikuwa nazigonga. Ni olives mingi zilikuwa zimemwagwa, naanza kuzigonga, nazigonga usiku kucha. Nisipoenda hapo ilifika mahali hao watu. Za kazi gani hizo? Olives zinatumika kufanya nini? Hizo olives zinakuanga wanazitumianga hata wanakula. Okay. Wanakula na food. Okay. So time yao ni kama ziko kama kahawa. Ni vitu tuko kama kahawa. So time ikifikanga ya kuvuna hizo vitu. So hiyo ilikuanga ni kazi mingi ya kufanya. Usiku ulali, unazigonga wanazieka na maji ndio zikuwe soft. So nilikuwa nafanya hiyo kazi, ikakuja ikafika time hawa watu sasa nikadoubt juu walikuwa wanatoka usiku. Masaa 8 ya usiku wanatoka. Ikifika saa 8 wanatoka. Sasa ikafikanga time na mimi wananiamsha hiyo saa 8 tunatoka. Wanaenda makaburini. Wanavaa nguo black clothes. Sasa watu naenda makaburini, walikuwa sijui wanaenda wanafanya hizo, sijui ni walikuwa wanaenda kufanya makaburini hata ukiniuliza. Lakini mimi nilikuwa napelekwa makaburini, wananitoa maybe saa zingine kwa gari, nikitoka na wao kwa gari, nasimama kwa gates, wananifunika kitambaa ya black. Wanaingia ndani, wanakuja, tunarudi. So ilikuwa ni mtindo kwa wiki mara 2 ama mara 3. Wananiamsha tunaenda makaburini. Kenye wanaenda kufanya sijui ni nini. But sasa nilikatanga siingi ndani. Nilifika time nikamwambia mimi kama wanaenda hapo mwenye wanaenda, juu walikuwa wananiambia mzee wa hiyo boma alikufa. So lazima wanaendanga na watoto wao huyo mama tu wamekufa wengi, lazima waendange makaburini. Sijui nini walikuwa wanaenda kufanya makaburini. So ikafikanga time mimi nikamwambia kuingianga ndani hiyo nini juu hata mtu unaogopa na ni usiku na wamevaa black. So hata mtu unaweza ogopa juu unadhani wanakuua. Ama ni wewe unatoa kafara. Juu hizo vitu ziko huko. Sasa ilifika hiyo time nikafanya hiyo kazi, ikakuja nikaona nimefanya first month, second month, third month, fourth month, fifth month pia. Nikakuja nikaona hiyo kazi siwezi. Nikapigia agent nikamwambia hii nyumba ulinileta labda sioni kama watu ni wazuri. Wa Kenya sasa. Agent wa Kenya yeye akaniambia alimalizana na mimi venye nilifika. Venye ile time nilitoka airport nikapanda ndege. Ndio alimalizana na mimi. So kama niko na issue ama na shida yoyote nipigie agent wa huko Lebanon. Anibadilishe kazi. Nikapigia agent wa Lebanon. Akaniambia nakuja, hakukuja. Akaniambia nakuja, ananiambia nakuja, akuje. Ananiambia anakuja, akuje. So nikakaa hapo, ikabidi nimwandikie message nimwambie kama hawezi nikujia naweza toka niende kwa consulate, niende kwa embassy. So agent alinikujia. Akanipeleka kwa ofisi yake. Venye nilipeleka kwa ofisi, yani anachapa wasichana. Tulikuwa tunachapa, akikuchukua nyumba nyingine, akikutoa hiyo kazi ya kuchukua nyumba nyingine ni viboko. Kama utaki kwenda hiyo nyumba ufike tena urudi useme kazi ni mbaya, ni viboko. Alikuwa anachapa wasichana sana. So nikafanya
Akanichukua. Alikutafutia nyumba nyingine? Alikuwa kwanza before nitafutie nyumba nyingine. Huyo boss wangu akakuja. Venye alikuja wakaongea na yeye, sijui waliongea hiyo Kiarabu. So agent akaniambia eti wamekubali kubadilika, rudi kwa hiyo rudi kwa hiyo nyumba. Nikamwambia siwezi rudi kwa hiyo nyumba. Hiyo nikirudi labda ni kifo sasa juu nishatoa secret nje venye wanafanya. Nikamwambia sirudi kwa hiyo nyumba. Mimi pia nikachapwa, juu nilikataa kurudi kwa hiyo nyumba kufanya kazi. Nikakuja nikakaa kwa hiyo ofisi na anakuacha na njaa hapo, ashughuliki na wewe. Alikuwa ni Mkenya ama ni Mwarabu, Mlebanese. Okay. So nikakuja nikakaa hapo, nikafanya hizo shughuli za kazi, akanirudisha kwa hiyo nyumba, nikakataa. Sikurudi. So venye nilikaa kwa ofisi akakuja akanitafutia nyumba nyingine. Nikaenda kufanya hiyo nyumba, nilifanya mwezi moja. Nikatoka hiyo nyumba. Juu hiyo nyumba haikuwa nyumba mzuri pia. Kwa nini? Ni nyumba ya mwanajeshi na ana familia, ni mwanajeshi peke yake na ni mwanaume. So masiku za kwanza alikuwa tu vizuri, anakuja weekends. Nafanya mimi nabaki hapo kwa hiyo boma, nafanya kila kitu ameniachia, anarudi weekends. But sasa ilikuja kufika mahali nikielekea kumaliza mwezi, huyu mwanaume akawa si mtu mzuri. Akawa si, yani ananitaka nikae kama bibi kwa hiyo nyumba yake, na awe ati aniongeze mshahara wa pesa. Kamwambia hizi shida za wanaume ndio zimenipea matatizo hata nyumbani, zinafanya nakuja huku hivi Waarabu kufanya kazi, nisaidie watoto wenye niko nao na nashughulikia nyumbani. Kwa hivyo mimi stories za wanaume saa sitaki. Huyo mwanaume akawa ana insist mpaka anataka kunipiga. Sasa nikaambia agent nikaona pia yani ni ma relatives. Agent ukienda kwa ofisi anakuchukua kwa relative wake, ukienda anakuchukua kwa relative wake. So ndio nikafanya kazi, nikafanya hiyo mwezi ya kwanza, nikatoka kwa hiyo nyumba bado. Nikarudi kwa ofisi. Bado nikachapwa na huyo agent. Akanitafutia nyumba nyingine. Nyumba nyingine nilienda tena ya mshosho. Sasa nikabidi nikasema, hiyo nyumba mashida yenye nitapata yote nivumilie tu, maana saa hii maneno ya kubadilishwa nyumba imekuwa too much. Na pia ukienda kwa ofisi unachapwa. So ilikuja kubidi sasa nirudi, akanitafutia nyumba ya mshosho, bado ni relative wake. Ndio kazi unachapa, lakini inabidi ufanye. Hadi unaambiwa utoe branches kwa miti, upande miti kwa miti juu, utoe branches kwa hiyo miti. Uitengeneze, uitolee hizo branches ikuwe safi, at least hewa ingie. So unapanda juu na hiyo kipanga unagonga. So nilikuja nikafanya hiyo nyumba, nilichukulia mshosho, nikatumia aunti yangu pesa huku nyumbani. Ulikuwa unamtumia pesa ngapi? Nilikuwa namwekea hizo 20k zote. Mshahara yote. Unabaki bila? Nabaki bila. Hiyo mwezi wa kwanza ya pili nilikuwa namwekea hiyo nyumba ya huyo mshosho, mwezi wa 4 wa 5 nilikuwa namwekea pesa zote. Hii nyumba ya mwanajeshi mwezi mmoja nikamwekea pesa zote. Hii nyumba nimerudi pia nimemwekea pesa zote. So hii month zingine ilikuwa inafuata like mwezi wa 7 wa 7 wa 8 nilianza kumwekea 15,000 at least naeka juu ananiambia watoto wanaenda shule, mahitaji iko juu, na eti yeye aendi kazi, anategemea yeye au watoto wamemfunga aendi hata kazi. So 15k ndio nilikuwa namwekea, na baki na save at least 5,000. Nikafanya hiyo kazi, nikisave hiyo 5,000. Sasa mimi nikafanya ikafika nimemaliza 1 year in Lebanon. Nikakuja boss wangu akasema ana travel anaenda US, so anirudishe Kenya. Nikamwambia haina haja nirudi Kenya, wacha tu nitafute nyumba nyingine, ama yeye kama kuna connection anitafutie nyumba nyingine, lakini sio kwa hiyo agents, nisirudi kwa huyo agents kwa ofisi. So alinitafutia nyumba nyingine, ni kama ni kazini yake pia. Nikafanya hapo kazi, nikitumia aunti yangu pesa tu, namtumia pesa, nafanya mpaka saa zingine namtumia 20,000 yote najinyima. So ilikuja kufika mahali contract ikaisha, 2 years imefika, na mimi pia nilikuwa napendelea nirudi, hiyo time nilikuwa napendelea nirudi Kenya. Kama kuna pesa kidogo yenye iko, niende another country, at least nitoke kwa 20,000. Niende penye naweza nilipo at least hata 30. So nilienda nikafanya kazi hiyo 1 year ikaisha. Huyo boss pia yeye naye alikuwa mzuri, akanikatia ticket, nikarudi nyumbani. Nikarudi kwa aunti yangu, nimetuma tu pesa. Aunti yangu alifanya repair nyumba yake vizuri, sawa.
So venye nimefika nikapata watoto wangu nao wako venye wako. Walikuwa hali gani? Hata mavazi tu yenye mtoto anavaa unamhurumia tu wewe mwenyewe. Ni mzazi wake lakini unamhurumia. Maana unatuma pesa mtoto badala atengenezwe. Watoto wake ni wasafi lakini watoto wangu wamekaa ni kama hawana mzazi mwenye anawafanyia, anawashughulikia. Hiyo kitu ikaniuma. But nikanyamazia tu, nikasema wacha tu ninyamazie, hata hivyo ananisaidia kukaa na hao watoto. But sasa mtu analani kutoka hiyo lesson ni ananifanya mimi pia nalani kutoka hapo. So next nikienda penye nitaenda, nitajua venye nitakuwa na deal na at least nafanya ka limit kidogo ka pesa. So nimekaa hapo juu mimi pia siku save pesa nyingine ya maana sana naweza sema. Sasa ukisema alifanya repair nyumba yake hiyo 20,000 nilikuwa namtumia. Yenye unamtumia ndio ashughulikie watoto. Hiyo ndio alikuwa anafanyia mama yake ikaikuwe sasa tu vizuri. Sasa tupaintie picha. Nyumba yake ilikuwa inakaaje na uliporudi ulipata inakaaje? Nyumba yake nikienda ilikuwa ya matope. But nikirudi bomba ilikuwa imefensiwa. Nyumba ilikuwa imejengwa ingine ya kando, nyumba ya mawe. Imeanza kujengwa matofali. Juu yeye alikuwa anajichomea matofali mwenyewe. So nyumba ya matofali ilikuwa imeanza kujengwa hapo, foundation inajengwa. Bado huyo ngoja kidogo alitumia pesa zako? Hizo zenye nilikuwa namtumia za watu hii 20,000. Ndio alikuwa anatumia akifanyia maendeleo. Watoto wangu hata shule wako wanamaliza tamu. Juu nikienda shule kuchukua hizo vitu zao za shule. Mwalimu aliniambia watoto wako absenteeism sana. Hawaendi shule. Hawaendangi shule siku zote. Mtoto anaweza enda mara moja wiki kwa shule ama mara mbili. Siku zingine haendi shule. Ako tu nje. Na nafasi haitumi shuleni. So mwalimu alicomplain nikiendanga results zao watoto sasa ni wachange shule. Sasa mimi kufika hapo nimekaa first week na huyo aunti yangu. Baada anataka ananiambia, yani nilikuwa namtumia pesa but baada anaona mimi niko na pesa. Anaona niko na pesa. Ananiambia toa pesa uko nazo. Tufanyie at least ka shopping ama watoto watengenezwe. Juu nilirudi time ya December. Ni mtu anapenda kujiweka juu, yani ajionyeshe. Kama ni December anunue afanye sherehe. So akaniambia toa pesa uko nayo. Na mimi si eti ni pesa ya maana nilikuwa nayo. Juu hapo hiyo nimefanya lakini pesa mingi nilikuwa natumia huyo aunti yangu. Na shida iliko venye nilimwanzisha na 20k. So yeye anajua ilikuwa inafaa nimtumie 20k. So anajua hii miezi zingine nilikuwa namwekea 15,000, kuna pesa nilikuwa na save. So anajua hivyo. So sio pesa nyingine ya maana nilikuwa nayo. Juu mtu unalipwa 20,000 na unatuma 15k nyumbani na miezi zingine zote kama miezi kidogo hivi ndio una savingi 5k. Most of the months unatumanga hiyo 20k yote. Juu before ulipwe mashida zinakuanga umejaziwa mashida. Mtoto fulani alifukuzwa, mwingine aliumia. Anaweza enda yani ni mtu wa mastori mingi. Mwingine ameumia, mwingine ni mgonjwa. Anapea mtoto simu anamwambia aseme yeye ni mgonjwa kabisa mpaka mtoto analala serious. Ati mtoto wako ni mgonjwa, ndio huyo anafaa ende hospitali ama nimwacha akufia hapa. So ilikuwa inafika end month ikifika, unakumbuka tu hizo nini juu anakuambia nimekopa. So urudishe pesa yenyewe kwa chama. So ikifika hiyo 20 yani end month unamtumia 20k unabaki bure. So ni hizo maishu tu zilikuwa zinakuja every month, maishu. So si pesa ya maana nilikuwa nayo. Pesa nilikuwa na hata iko inafika hata 50,000. Haiko inafika hata 30,000 iko inafika. Ni pesa kidogo sana. Nilikaa 1 week asante yangu aka make sure pesa nilikuwa nayo hadi imeisha kabisa. Hiyo first week, second week. Kufika ninaelekea kumaliza mwezi kwa hiyo boma. Kuna jikoni fulani aunti yangu alikuwa anakaa kitambo akipikia. Aliniambia nitoke kwa nyumba yake na watoto wangu, nirudi kwa hiyo jikoni, nilalange kwa hiyo jikoni, nitengeneze hiyo jikoni ikae safi. Nilikuwa nalala hapo. Na kuku pia walikuwa nalala kwa hiyo nyumba. So ilinibidi tu nitengeneze hiyo nyumba, nirudi na watoto wangu, niishi nao hapa. Maana ukipitianga shida unaonanga hata umezoea. Sasa mimi ikabidi nirudi kwa hiyo jikoni nitengeneze nikae ndani, niwe nalala ndani na watoto wangu. Sasa nikakaa hapo mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza ukaisha. Nikakaa kwa hiyo jikoni. Nilikuwa na pesa kidogo. Nikasema wacha nienda at least nitafute
nirentishe kashamba hapo karibu. Nipandange hata hizi mamboga. Nachukua sokoni nauza. Juu siwezi kaa. Huku nimefika mpaka passport yangu pia haionekani kwa nyumba. Imepotea. Penye imeenda sijui, na nimefika vizuri, vitu zangu nimeweka hapo, passport hakuna. So nikaenda nikarentisha kashamba. Nikawa naenda hapo karibu tu kwa jirani. Napanda tumboga, tusukuma, na nachukua sokoni nauza. Nikikaa nauza. Nilikaa hapo like 5 months kwa hiyo aunti yangu. Sasa vile nilikuwa nachukua tumboga nauza nini at least najimudu shule, watoto wako sawa. So aunti yangu akakuja akawaka na kijana wake mkubwa. Akaniambia nisikae kwa hiyo boma yao, ni kama ni kwetu. Inafaa nifungue akili nipige hesabu kenye nafaa kufanya tena. Si eti nikaa hapo tu sasa nimekuja kukaa kulala. Sijafika bado. So kijana wake akakuja akaniambia, anapiga mpaka huyu mtoto wangu kijana, anamwambia atafute baba yake mahali yako. Namwambia wewe tafuta baba yako mahali yako, akuandalie shamba mapema mahali utajenga. Watoto vijana wafuate mama zao. So hiyo kitu imekuwa ikisumbua mpaka mtoto wangu hadi wa leo inamsumbua. Hiyo yenye alimwambia watoto wanaume wafuatangi mama zao. So nikaona ni shida tena kwa hiyo boma. Kuna rafiki yangu wa kitambo tulisoma naye primary. Kitambo sana. Alikuwa huko Nairobi. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ako Nairobi Kiambio. Nikaona ili nikuje Kiambio ku Nairobi. Nianze life hata kama iko aje. John niambia huku Isli kuna banga na presi ya Oria. Mezena nifanya to bibarua. Ili siwezi pasa kamia ama kamiambi. So nikaona ili nitoke kwa aunti yangu nikuje huku. Kuliko maneno mingi juu alikuwa ananifukuza nyumbani. Saa zingine mboga nikienda nikipanda kwa shamba, wanaenda wanachuna mboga zangu, wanaenda kuuza ama wanachuna wanapea ng'ombe inakula. So nikaona ili nikuje Nairobi nianze tu maisha huku Nairobi. So nilikuja Kiambio, huyu rafiki yangu akanipokea, nikakuja kwake. Nikakaa kwake kitu wiki moja. Akakuja akaniambia bwanake pia yeye pia ako kwa single room kadogo kama mahali nakaa, na kuna mwanaume, so singekaa hapo sana. Bwanake alikuwa ameenda mazishi nyumbani. Nika hapo 1 week nikawa naenda Isli narudi. Kwanza siku 2 nilikosa kabisa. Siku 2 za kwanza sikupata kitu. Nilikuwa naenda nakaa kwa hizo mawe na hao mama, sipati kitu, narudi. Lakini siku zingine hizi 2 hapo, hiyo wiki ya kwanza kuna siku 2 nilipata. Nilifanya nikapata kitu 2,000. So hiyo 2,000 ndio nilikuja nikaambia rafiki yangu bwanaka narudi, si vizuri tukikaa kwa nyumba moja sisi sote. Sasa nikamwambia wacha nitafute nyumba ya mabati ya 2,000 niwe naingia. So ilikuwa date 15th. Nikaongea na mwenye nyumba nikamwambia juu ni mwezi katikati hata nilipe dawa moja. Hiyo ingine nitaanza kujineni. Sasa nikailipanga hiyo ni 1,000 nyumba, na pia ukiingia kwa hizi nyumba lazima uwekewe stima na unalipia na unajinunulia waya. So kupiga hesabu ya kununua hizo waya nini hizo budget 600 ikaisha. Nikabaki na 400. Mimi nilipoona hakuna keneza kununua, siwezi nunua hata mattress 400. Sasa nikabidi alafu zina hata kabesheni nisogea. Na huyu rafiki yangu ana, na yeye ndiye alikuwa ameanza life. So ikanibidi ninunue kabesheni, ninunue at least vitu 2-3. So nikabaki sina mattress. Ikanibidi niende kwa duka yenye nilinunua besheni, nikamwambia mzee anipe box yenye ana at least yenye ameletea mzigo ako nayo. Hiyo box ndio nilikuja nikatandika na nikaanza kulala kwa hiyo nyumba. Nikaosha hiyo nyumba, nikatusha hiyo box chini, nikawa nalala kwa hiyo nyumba. Sasa hapo ndio nilianzia maisha hivyo. Nikakaa, shule zilikuwa zimefungwa. Nikakaa kidogo kama wiki 2. Nikaendea watoto wangu. Nikaona wacha niwaende juu shule zinafunguliwa na huko penye nimewaacha hakuna amani. Shule hawezi hata pelekwa. So heri nikuje na hao watoto ning'ang'ane nao maisha huko Nairobi. So nikaendanga watoto wangu. Nikakuja nikakaa nao hapa. Nikawaingishanga shule. Public niliambiwa niingisha watoto shule na 10,000. Na uniform, school uniform, wako in school uniform na wasingie na hizo uniform za kitambo ama za shule ingine. So lazima wakue na uniforms ndio waingie, alafu admission 10,000 na vitabu mpya.
So hizo expenses nikaona haziwezekani. Nikaenda nikatafuta shule private, iko hapa chini private, na hiyo private walikuwa wanalipa 45. Lakini sasa nikasema public private sasa wanalipa 45 per term. 45,000. 45 4,500. Okay. Per term. Sasa nikapiga hizo expense, nikasema na mwenyewe alisema si lazima uingie na uniform, wanaweza ingia na uniform za shule nyingine. Na hiyo 4,500 sio lazima nikuwe nazo full. Naweza lipa dau kila mmoja 1,000. Sasa hivyo ndivyo niliingia. Kwa hiyo nilileta watoto nikawaingisha kwa hiyo shule ya private ya mtu. Nikasema heri niwaingisha hapo juu public wanataka cash na wanataka school uniform full, wakuwe ni full school uniform, so sitameka. Nikawaingishanga kwa private school. Sasa hapo ndio walianzia masomo, nikawa nalipa pole mpaka saa hii wamefika grade 4. Okay. So nikiendeanga watoto wangu nyumbani, nilowaendea tukakuja tukaanza nao life kwa box. Siku hata na hiyo mattress hiyo mbaya niko nayo. So niliwaendea ikiwa maisha tu chini kabisa, sina chochote, hata tu sufuria sina. Lakini niliwaendea. Nilingangana, nilikuwa naombelea hapo mahali nafanya vibarua kwa nyumba za Oria. Nilikuwa naombelea huko kakibuyu ka 5 liters, kama mafuta ikisha ya mboga, naombelea hiyo kibuyu 5 liters. Na kuja na iosha na weka maji. Hata ndizo ziko na maji hizo sasa. Sasa nilikuwa nimeanza tu hivyo polepole. Ikafika kuna Oria alikuwa anaama akanipea meza. Hiyo meza yangu. Nikakuja na hiyo meza. Akanipea na hiyo mattress yangu sasa ninalalia. Kwa kitanda kama mtoto unajua mimi nakatandika. Hebu tandika tuone. Katandikie tuone venye unakatandikia. Mimi nilifikiri ni kakoti hivi ama ni kakitu. Baby coat. Hapana. Ni hizi vitambaa, hizi hiki shuka ama manguo na mtengenezea. Hebu tengeneza tuone. Wewe nguo unatengeneza. Naekanga tu manguo mingi mablanketi zingine. Kumtengenezea at least sababu ya joto. Sasa hii inakuwa kitanda ya mtoto. Sasa ndio bed ya mtoi. Kisha naeka na hii juu hivi. Na kumfunika unamfunikia na nini? Ama nini? Anatumia hii ndio at least mzito. Kwa zote hii ndio mzito. Na tamka. Hapo ndio analala. Na unasema ni newborn. Sasa hii ndio bed yake. Nalala hivi. Akisha lala hivi na sisi tunajipanga hii side. Hapa. Kijana na msichana hapa na wewe hapa. Sasa hawezi lala straight. Wanalala hivi. Wanalala diagonal. Na wewe hapa. Sasa mimi nakunjanga saa zingine miguu huko. At least wao walale. Lakini hauko unatarajia hivi. Sikuwa ijua maisha yangu itafika hapa. Lakini sasa imefika hivi. Imefikia hapa. Huku pia kuna panya zinakula watoi. Nini? Panya. Kuna panya? Zinakula watoi. Vidole? Zinauma vidole. So lazima ukae ukiangalia. So mimi nikitoka venye ako newborn, lazima niache kama ni huyo mtoto mwenzake amwangalie. Na sasa unaona hapa ni chini na panya inakuja tu express bed. Sasa inakuja tu na inauma vidole. Imefanyika. Isha happen hapa kwa hii plot. Kuna kitu umesema tukiwa pale ndani, ukasema kwamba unahisi kizunguzungu, haujakula na unanyonyesha. Ulikula lini mara ya mwisho? Tulikula jana saa 7 mchele. Tukalala jioni tu kwa na kitu. Unanunuanga unga wapi? Unga ni kwa duka ama sometimes Kisiagi. Na tuende saizi tukanunue tukachukue unga na mboga. Hii inaweza kata mtu hii. Unakuwa makini. Mimi naima ukae. Careful. Iko hapa.
Niko hapa. Ndio nimeiona sasa. Sasa naweza nipea unga. Unga Size gani? hiyo kubwa ngapi? Iko tu 1 kg. Na ngapi? Hizo. Utanipa mbili. Kuna mafuta. Mafuta mbogo? Ni kiasi. Size gani? Kiasi gani? Sima. Unapima aje ama si ya kupima? Salad. Napima hata lita yenye kiasi nataka dikna. So venye nimekuja kiambio kwa hustle nimefanya but venye nilikuwa outside Kenya nilikuwa na boyfriend. Na boyfriend alikuwa Qatar. Na venye alikuwa Qatar, so venye mimi nilikuja Kenya alikuwa anakuja tunaonana. But kwenda kwao sikuwa nimeenda kwao. So yeye pia ilifika time last year kazi ikaisha. Kazi venye iliisha akarudi Kenya. Alirudi Kenya pia amekuwa akijaribu kutafuta kazi na yeye hajapata bado kazi. Saa kwao kwa nyumbani kwao Kisii. So but anakujanga once. Anakujanga hata once kwa weekend hivi anaenda. So venye amekuwa akifanya tumekuwa na yeye hiyo muda yote. Last year ilifika nika conceive. Haya venye niliconceive hii mimba ya huyu mtoto sikuwa natarajia nishike hii mimba. Kulikuwa na dawa ya hii mitishamba. Hii dawa ya kienyeji. Nilikuwa naye hapa kwa nyumba. Nilikuanga kuna mtu alinipeanga ya tumbo. Jua watoto wangu kuna huyu kijana anaumwanga tumbo. So nilichemshanga hiyo dawa nikapea kijana akakunywa. So na mimi nikaona hiyo dawa ilibaki kadogo ni nusu kikombe. Nikaona hiyo dawa kama inaosha tumbo, acha na mimi nikunywe at least tumbo inaweza kuwa iko sawa pia mimi. Sasa mimi nilikunywa. Kumbe hiyo dawa ilienda ikaosha everything. Sasa ndio niliconceive huyo mtoto. Nishika mimi. Everything ni kumaanisha kuosha hizo family planning. Sasa mimi kumiti na huyo jamaa wakati alikuja. So ndio nikaconceive huyo mtoto, mimba huyo mtoto. So ikabidi nilee mimba, so singetoa ama nifanye nini ama nijiue. So ilibidi tu tena nilee hiyo mimba. So nimeng'ang'ana nayo mwezi wa kwanza na hizo nini za kwanza ugonjwa. Mwezi wa pili kufika ndio hiyo batu jamaa venye alikujanga mwisho hapa nakumbuka alikujanga hapa kutuona akaniambia yeye aende nyumbani afanya hata apanda hata mboga na mandizi na vitu zingine at least akuwa anatutumia pesa juu kama mimi sasa mzigo inaenda kama mtoto sasa atapatikana itabidi ajipange. But sasa aliniambia ndio alikujanga ya mwisho hapa aliniambianga unaona nakuambia nini mtoto wangu usiwahi uzae mtoto wangu mfiche. Lazima hata kama siko lazima utafute mtoto wangu utafute hata kama ni kwetu ulete mtoto wangu upeleke mtoto wangu nyumbani. Mtoto wangu lazima afike kwao. So venye alikujanga hapa mwisho nikiwa 2 months ya huyo mtoto akaendanga nyumbani kwao Kisii. Sasa mimi kuna time nimepiga simu mama akachukua akilia akaniambia ati unauliza nani amekufa. Ukapata habari kwamba aliaga. Venye alireceive akaniambia Albert amekufa. Akilia na analia watu wanalia. Ameanguka kwa kisima akakufa. Pole sana. So tangu hiyo siku hiyo simu yake ikaenda na mimi pia nilibaki stranded na hiyo mshtuko ikanishika. Ni nini mama anaongea? Juu mimi pia lazima ningeshtuka. Niko na mimba ya huyu jamaa. Sijaenda kwao. Mimi pia niko na watoto wengine hapa. Mimi pia baba yao hayuko. Ni mimi na Asol ndio wakule. Sasa ni wa pili kufariki. Huyu ni wa pili. So venye aliniambia amekufa sasa mimi nikawa stranded. Time akili yangu ilirudi kupiga simu ni mteja. Hadi wa leo sijaipata huyu jamaa, hajai hata kuja hapa. Hadi wa leo. Sasa mtoto utampeleka utatafuta kwao. Ama mtu yote mwenye anaweza ona hii video pia kama anaweza kuwa anajua jamaa kwa Nyekerenyo village inaitwa Nyakongo na alikuwa anaitwa Albert. Kama anaweza kuwa anajua Albert Okerio, kama anaweza kuwa anamjua na anajua boma yao pia anaweza ni reach out
at least nichukue mtoto nyumbani kwa venye yule alikuwa amesema nipeleke mtoto kwao. Okay. Sasa kuna mambo kadhaa yamefanyika katika maisha yako. Aunti yako amekuoza kwa mzee. Pesa zako, kwanza hizo pesa ulikuwa umepangia kufanya nini? Nikienda, nilikuwa nimesema juu nilikuwa na plan at least nifungue biashara. Nifanye. So nilikuwa na plan nikienda at least nikiwa hapa Kenya kuna nilioifanyia Mkikuyu fulani kazi, alikuwa anauza spare parts za pikipiki. So nilikuwa na hiyo experience ya hiyo kazi. Nilikuwa nimejua hizo vitu zinatoka hapa zinafanya hivi na hivi. So nilikuwa na hiyo dream nienda at least niweke pesa nije kufungua hiyo spare part, duka ya spare parts. Okay. Kwa hivi sasa mahitaji ambayo uko nayo ni gani? Kwa mtazamaji ambaye amekusikiza na ameona vile unavyoishi. Mimi kwa saa hii juu unaona ni mkono ni moja yangu tu. Mimi ndio huyu nimetoka leba juzi. Bado hata sijapata nguvu. Mimi ndio hii rent inaningoja. Mimi ndio chakula, nisipopata chakula tunalala. Sina mtu anaweza pigia simu. Pole. Tuko family imefika. Sina mtu anaweza pigia simu. Nimwambia hata leo sina. Naomba unipe. Sina. So venye sina ni hivyo. Kama kuna mtu anaweza nisaidia pia at least nipate tu njia, at least nipate nguvu. Mimi ni mtu napenda kutafuta, sipendi kukaa. Na nikiwa tu vizuri mtoto akikua, naweza enda kutafuta. Lakini sasa sijiwezi. Mimi naomba tu msaada at least ya watoto, jua hata last time hawakwenda shule. Wamekaa nje, ndio nilikuwa na hiyo mimba yao mtoto, bado nilikuwa mgonjwa pia mimi. Sasa hawajafaulu kwenda shule bado. Na ni wawili na pia huyu pia ako. Nyumba inaningoja pia, chakula wanakula. Sasa hiyo mzigo inanilemea na ni mimi tu. Na pia na hizi mashida nimepitia, sijapata mtu at least. Sijafurahia ama kuenjoy ile maisha. Niko na mtu na anaweza kuja at least, anakuja na 10 na mimi nakuja na 10. Hii maisha tu nimekuwa tu napitia peke yangu, nahangaika tu peke yangu. Sijafaulu na hii maisha. Sasa Alice, ukishafika hapa kwa Tuko Family, story yako inaenda kubadilika na usikufe moyo. Jipe nguvu kwa sababu yako na watoto wako watatu. Sasa wewe ndio uko na wao na wao wanakujua wewe. Unaona uko peke yako, unawalea peke yako. Kwa hivyo wewe ndio wanajua kama baba na mama. Kwa hivyo ujipe nguvu kwa sababu yao. Na vile vile kwa sababu familia Tuko imefika, najua watakushikilia. Unaweza peana nambari yako ya simu ili mtu aweze kuwasiliana na wewe. Namba yangu ni 07 454 68279. Irudie. 07454 68279. Sema majina yako. Alice Morangi Miroro. Alice Morangi Miroro. Alice Morangi Miroro. Hilo ndilo jina kamili. Sawa sawa. Asante sana Alice kutukaribisha hapa kwako. Hiyo unga imenunuliwa na familia ya Tuko. Nimeshukuru. Karibu sana. At least tupate nguvu kabla hata tuweke story, si ndio? We wish you the very best. Na maisha yako yanawiri. Asante. Yes. Asante kutukaribisha hapa. Tuko Family, that's the story of the life of our friend, our sister, Alice Morangi Miroro. You've heard what she has gone through here in Kenya, in Lebanon, and back in Kenya. And this is where she lives. That is her story. How will you stand with her? My name is Kingori Wangeshi from Tuko. Thank you for your support and for watching. Until next time, kwaheri.